orumo adoga madhi chai omera adia madhi kata chai ya opera mokwewa gom kata metho alu kata sen ngeni mito opera niki metho awinyo ni ng'ato opudho kor kata dhi luoko ng'ato opudho kor kata dhi luoko Piro que aqui, nitaenda studio niache hii, nataka kufanya kitu fulani hapa hivi, niache kama story. Alafu ndo niende kadi. Kadi utaenda huko saa ngapi? Nitaenda kitu kama 11 hivi. Draw, imetoka draw. Kwanza niweke yangu ndio at least watu wasikie sauti. Gishana
Mambo vipi Buka? Poa sana baba. Hey. Yes. Okay. Yes sir. Haya. Karibu Kisii. So, kwa jina, that's the